Atrium 2. Omanyi kamera z'omukibuga zonna zakutte ng'otambula ne Jackie n'omuyingiza mu kifulukwa. Pick up action. Yes. Kati kwe, o connecting is kuchi ni chitambu ya. Oso kuru kuchi. Ichibe na kuchi, chukule mbe na kuchi. Chikuwa chukuka. Mbimba wa kuwa takabe kugoga mabundo ya avunanzi wa kusonga so. Na wikuwa chila wa. Kwa tayo na musamu. Kwa sinzi ya notu kemi singu na notu ya kusonga ya kukua. Wale kukua. Sima nyeze kasatina maka weke ingatuka na ngenezi ruka satu na mabeka. Kuluna agende mutoyi. Susu, nte kituufu terunnuma, kiki, susu. Naye nga tofulu, tofukamira kwa kijja kulemesa okufuluma. Atodduka buddusi. Ate. Ate.
Bwenduka ngo deli kwa diteki kwa mga ambitamu. Bwe kwa vwe, ambitamu, toko isanga. Ambitamu. Pick up action. Tawonga mitinu mazofu. Piki mwanyize muka, jamita muka. Katambuze, wakika senge jani mnisero kwa itambulisi. What are you doing? We are trying to chat. Chatting, you are too close. Zee ni na chengeza kukumuguza kumusangogo. Andabi kilo kubiranga ya uziza. Jakili mugame nawe vya loji. Wati uziza. Why did someone not coach me into Mosang? Next one, I'm a paradise. I did not present a regular paradise. On top of the paradise, stay up with the news. Rolling, go to the party. Why are medium?